Mwewe, wapi ya kitafuta, nilianza kitapo kijana. Ondoka, unaniweka uvivu, ondoka. Mungu angekuwa karibu mwewe, ningemuuliza maswali. Nimeteseka sana. Ya, na unakaa hivi. Unaona hata sina kitu. Hata wewe, kupata. Wewe, kitu wende tuivu. Sinda tupu. Ai, wewe mdogo. Hala. Habari. Nzuri sana kijana. Karibu. Yao, mbali unalima. Bado unalima. Sasa, nimetoa kulima. Kuna hii tumaini nimebakisha. Nataka nikuuzie. Hii ndio nimebakisha. Ulikuwa sina kitu sasa yani. By the way, nilikuwa hata nataka kupanda yangu. Pia hata si mahindi. Hii ni mahindi. Nataka kupanda na huku. Panda ile ingine. Hii ni nusu, half kilo. Utanunua ngapi? Unauzaji? Nitakuuzia 250 bei yako. Ninajua ni half kilo. Kwani ni ile hybrid? Hii yeah, hybrid ndio. Hapana, unajua kumekauka sana. Nitakupea shilingi 50. Hamsini, kumekauka, kumekauka mbaya sana. Kwa pesa. Hamsini. Alafu sinda iko. Ama ni kuongezee mbao. Leta 100, leta 100. Hapana, nitakupea 70. Wewe, unaingilia biashara yenyewe si yako. Hii ni wewe, nipatie chwani. Hebu niangalie. Hata ukae wewe, ukae atakuwa. Usinipatie chwani, nataka 70. Chwani. Wewe wacha hii biashara yenyewe si yako. Hata hii mahindi unaweza fanya na hii unaweza fanya nini? Hata hii yenyewe mtu anakula tu anakuwa mtu mkonde. Unaniuzia mavi kijana? Ai mavi. Kijana angalia vizuri. Kuliva hii haiwezi kupata kulia. Ukio ujue nini kwa sasa. Hebu angalia vizuri. Unaweza ni pia vazi hadi. Naweza